Why? Yani kwa nini kwa hivyo? Mimi sielewi sometimes. Yani mimi sijui. Yani watu tunapambania ndoto lakini mimi sijui yani tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio hivyo bana. Mimi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Jared, yani mtu kama kakaangu Jared, mimi sijakutegemea kabisa unaweza kaongea kitu kama hizo. Hivi Jared, katika maisha yako yote ya tasnia na kariera yako, ushawahi kwanza unaweza kaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe? Na msanii. Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Eh? Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa. Naona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu. Fresh msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh? Yani please guys, I'm nervous. Afsokso kila wasanii wafanane. Kwamba tusiolewe vipi? Yaani kila msanii afanani. Kila mtu ana njia yake. Wewe unjui mnye, mjui mimi ndoto yangu ni ipi? Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yaani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yaani sijapenda. Yaani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumi. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpogo very straight kwenye masuala ya kariera zenu. Na hamtaki brandi zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia poa brandi za watu? Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na haki.